leadership wa 2022 Garissa County. Na kwa hivyo nimekuja leo officially ku launch hiyo kiti na nimeomba wenzangu watu wa Garissa walipe mkono. Na nina furaha kubwa sana. Nimekaribishwa vizuri leo hapa Garissa. Kule tulikuwa na rally kubwa asubuhi na pia leo nimekutana na wazee. Mpaka saa hizi tulikuwa kwa mkutano. Nimefurahi na nimesikia maneno yao. Nishasikia malalamisho ya watu wa Garissa, mambo ya maji, mambo ya healthcare, haya yote ni shughuli ambayo sisi hakika tumejua tangu mbele nilipokuwa governor hapo awali, na tukirudi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutaendelea na hiyo kazi na hatutakuwa na shida yote. We will move with a lot of speed to ensure kwamba watu wetu wa Garissa hawataathirika tena with bad governance. We will move very fast, and indeed I will compete with my first term so that we move Garissa County to even much more greater heights, you know, than where I was before. I know where things are. I know what we want to do. I know the deliverables. I know what is required. Na mimi sitabahatisha. Si mtu mpi ambaye atabahatisha. Yangu ni kuanza kazi mbio mbio na tutafaulu bila shaka. In terms of alliance, mimi na wenzangu wengine wengi. Here in our list, we'll have another big rally. We all belong to Azimio now. Parties, mpaka leo hatukujua how we will shape up in terms of party affiliations. Lakini in terms of the overall coalition, sisi ni watu wa Azimio, sisi ni watu wa Baba, Baba the fifth, na inawezekana. Inawezekana bila shaka. So, muwe tayari, tutakufanya hapa rally kubwa, when it's ready, and we'll come and announce, you know, our party, you know, systems, where we belong to, who are we, nani watoka pamoja, hiyo manani tukua ni badaya next time. And I was just informed, or reminded rather, kama mahali kama hiyo area ambayo watu wanawana, hakuna police station. Hakuna police station where, you know, the, in those manyatas where Garissa ime expand na hawana, hakuna police station. We need a police station, or actually police stations, in a number of the town new areas, ndio hawa watu wa jambazi, waache mambo haya. Ya pili, issue of the killings that happened in Isiolo about 3-4 days ago, where 3 young boys were killed badly. Hii maneno also is a national government issue. What is the problem? Right now, hakukuwa na issue yote ya drought ama mambo kama haya. Why are those guys killed? We want the answer of the national government, not really for us to be worrying about. So, here pia, is a matter of good neighborliness with our brothers in Isiolo County. Na lazima sisi pia tutakaa nao ili tujue kuna shida gani. Why is this happening? When will we get peace in that border area? So those, you know, neighboring communities can live in peace. It's too much. Killings are happening almost every other 1 month between the two borders. We don't want this to be happening anymore. The other third issue about security, and this is very, very important. Ni mambo ya hate speech. As the D-Day gets closer, we are in a political time. Unfortunately, kuna wengine, politician wengine ambayo, instead of coming out to look for politics humbly and in a good way, the only thing they know is to create hate speech and to create hate between the communities. Utasikia mtu anatoka nje pale akisema kwamba sisi kama kabila fulani lazima tujilinde. Linda against what? Against who? We are all here, and we will all be here until, you know, God wills. So hakuna haja ya kufanya hate speech. Let you come out and do your politicking peacefully, bila kuleta uchuki, na uhasama baina ya watu, na wakazi wa Garissa. We don't want that to happen. We want peaceful elections, we want peaceful campaigns, and we want also the national government to undertake that this will be achieved. Well, again, it's back to the national government. If there are rogue politicians, who want to, you know, to win by creating hate between the people, what are shikwe? Let us see some action from the government. We keep saying national government, unfortunately, is failing us on these matters many times. We have seen this happening, and we have seen threats. We have seen other politicians who want to do their rallies peacefully, na wengine wanatuma wajambazi, and, you know, goons. This should not be allowed. Where is the national government? We saw something happen.